Nikukaribishe msikilizaji na mfuatiliaji wa Hazina ya Simulizi katika sehemu ya 8 ya simulizi na ukwenda kwa jina la Mpishi Muuaji ndani ya hoteli. Sehemu ya 7 tulishia pale ambapo mama mdogo wake na Queen ameumia kutokana na kupokea simu ya Queen ambayo ina namba za kishetani. Endelea na sehemu ya 8 ya simulizi hii. Tukiwa njiani kuelekea hospitalini, sikuonyesha huzuni yoyote zaidi nikiwa na mwazia mama. Cha ajabu, tukiwa njiani mama yangu alijitokeza tena pembeni yangu akiwa na mavazi yale ya damu, huku akilikazia macho, na baada ya hapo kusogea katika mwili wa mama mdogo, huku akiwa na ugusa mwili wa mdogo wake kwa huzuni. Baada ya hapo mama aligeuza macho kwangu na kuniangalia vibaya. Nikajikuta natetemeka mwili wangu wote kama napigwa na baridi. Kitendo kile kilimfanya shangazi yangu aliyekuwa pembeni yangu kutoa koti lake na kunikinga, huku akinipa pole na kuniambia, usiwaze sana mwanangu, mama yako mdogo atakuwa salama, huku akinipiga mgongoni na mama yangu akitoweka ndani ya gari. Baada ya muda mfupi tulifika hospitalini na wauguzi kuja upesi kuchukua mwili wa mama mdogo katika kitanda cha wagonjwa kisha kumwingiza ndani, huku sisi tukifuata nyuma. Mwili uliingizwa katika chumba cha upasuaji, huku sisi tukizuiwa na kuambiwa tukae sehemu ya mapumziko kwa kusubiria majibu. Masaa yalienda, ndipo daktari mmoja alitoka katika chumba cha upasuaji na kuniita niambatane naye mpaka katika chumba alichokuwepo mama yangu mdogo, huku ndugu wengine wakiwa wamebaki pale mapumzikoni wakiwa katika hali ya huzuni. Niliingia mpaka katika kile chumba na kukuta mama yangu mdogo akiwa amenyolewa nywele sehemu aliyopasuka, tayari akiwa ameshonwa nyuzi katika kidonda chake, huku akiwa amewekewa mashine ya kupumulia. Ndipo daktari alikuja na faili na kunitaka kujaza baadhi ya sehemu ikiwemo na jina la mgonjwa. Nikiwa najaza ile faili, niliona mwili wa mama mdogo ukigawanyika mara mbili na mwili mmoja ukisimama na kuketi pale kitandani. Mara mama yangu mzazi alitokea tena na kuanza kuongea na ule mwili wa mama mdogo ulioketi kitandani, lakini maongezi yao yalikuwa hayasikiki. Macho yalinitoka huku nikiangusha peni chini, mikono yangu ikiwa inatetemeka na kupelekea daktari kutizama sehemu niliyokuwa nimetolea macho, lakini asiweze ona ile miili ya watu wawili kati ya mama yangu mzazi na mama yangu mdogo. Kisha daktari alinigeuzia macho akinishangaa na kuniuliza, kulikoni binti, una tatizo gani? Ghafla daktari alijishika kichwa huku akichechemea kwa maumivu, akijisogeza katika meza yake na kufuta draw na kuchukua dawa kisha kumeza, huku jasho likimtoka tena, akihema kwa shida huku akibeua. Nilipoangalia kule kitandani, bado mama na mama mdogo walizidi kuongea tena kwa kuzozana, mama mdogo kama akimtolea lawama mama, huku akininyoshia kidole mimi. Baada ya hapo mama alianza mvuta mkono mama mdogo, huku mama mdogo akiwa anakataa kuondoka na mama. Mwishowe walianza kuyeyuka na kupotea, ukabaki mwili mmoja pale kitandani. Niliona mkono mmoja wa mama mdogo ukishuka chini, huku uso wake akiwa ameelekezea kwangu, huku mate mengi yakimtoka. Daktari kuona vile alinyanyuka upesi na kumpima pumzi. Daktari alijishika kiuno chake huku akishusha pumzi nzito na kuchukua shuka jeupe na kufunika mwili wote wa mama mdogo. Daktari aligeuka na kuniangalia kwa huruma huku akinitaka tutoke nje, lakini nilijua tayari mama mdogo amefariki na kupelekea kutoa sauti kubwa kwa kulia nikitaka kufunua shuka nihakikishe, lakini daktari alinishika kwa nguvu huku akiita manesi kuja kunitoa mule chumbani. Manesi walifika na kuanza nivutia nje. Kitendo kile kilipelekea ndugu zangu kusikia na kuja huku akilia kwa kusikia mama mdogo amefariki. Sehemu yote mule ndani ikawa ni vilio, huku tukitolewa nje na manesi na baadhi ya walinzi. Tukiwa tumetolewa nje, niliona magari matatu ya kifahari yakiingia ndani ya geti la hospitali kisha kupaki sehemu ya maegesho. Nilitolea macho yale magari, huku milango ya magari yale ikifunguliwa na watu kushuka
wakiwa wamevalia nadhifu, tena wakiwa wamevaa suti nyeusi. Wakati wanashuka, walianza ingia ndani ya hospitali, huku mmoja wao akivua miwani na kuniangalia kwa kunikazia macho. Baada ya hapo waliingia ndani, nikabaki jiuliza, wale watu ni wakina nani? Au ni watu wa kule katika dini yetu? Nisipate jibu kamili, maana dini ile ya kishetani ina memba wengi na kila mmoja ana kitengo chake. Japo mimi ni mkuu wao mpya, sijawatambua wote. Baada ya muda kupita, niliona wakitoka nje, tena wakiwa na mama mdogo akiwa kama msukule, tena akiwa katika gauni jeupe la kuangaza. Lakini watu wengine hawakuweza kumuona mama mdogo zaidi ya mimi na wale watu. Nilishuhudia mama mdogo akiwafuata wale watu mpaka katika yale magari, huku akiwa mnyonge sana. Nikabaki jiuliza, wanampeleka wapi mama mdogo? Au kwenye lile jiwe la kutolea kafara? Milango ya magari ilifunguliwa, huku mama yangu mdogo kwa huzuni akiingizwa kwenye gari. Lakini wakati mama mdogo akiwa anaingia, nilishuhudia mama yangu mzazi marehemu akiwa anakimbia kwa kasi na gauni jeupe lenye kulowa damu toka katika lile jengo la hospitali, huku akitaka mdogo wake asichukuliwe na wale watu. Mama machozi yakimtoka, huku magari yakiondoka kwa spidi eneo lile. Mama alipiga magoti baada ya kushindwa kumfikia mdogo wake na kupaza sauti niliyosikia mimi pekee na kufanya radi zipige angani, huku mama akinigeuzia uso wa kutisha na kuanza kuja kwangu kwa hasira. Ujio ule wa mama nilihisi sio mzuri kwangu, kwani usoni kwake alikuwa amejawa na hasira juu yangu, huku mimi mapigo ya moyo yakinienda mbio nisijue mama anataka fanya kitu gani kwangu, huku wengine pale wasione lile tukio linaloendelea. Mama alizidi nikaribia, ndipo sikutaka nikae hivi hivi. Nilichoamua ni kujihami na kwa mama asijeleta madhara kwangu. Nilichokifanya, nilianza kusugua pete yangu kichwani kati ya kidole changu taratibu ile pete na kuanza kuwaka. Nilinyosha kile kidole chenye pete kwa wizi, kwa kumnyoshia mama ule mwanga wa pete bila ndugu zangu kujua, huku nikishuhudia ule mwanga wa ile pete ukimwadhibu mama kwa maumivu makali na kupelekea mama kuyeyuka kama barafu na kupotea kabisa eneo lile. Nilipoangalia ndugu zangu niliokuja nao pale hospitalini, kila mmoja alikuwa ameinamisha kichwa chake na wengine wakitokwa na machozi. Lakini muda si mrefu alikuja mhudumu wa hospitali na kuniita kwa kuniambia nahitajika na daktari. Nilisimama na kuambatana na yule muuguzi mpaka kwa daktari. Nikamkuta yule daktari aliyekuwa akihangaikia uhai wa mama mdogo akiwa ameinama katika meza yake, akionyesha kuwa yupo katika mawazo makali. Akainua uso wake na kuniangalia. Aliniangalia kwa umakini na kuanza kusema, binti, katika uzoefu wangu wa kazi katika hospitali zote nilizofanya, sijawahi kukutana na mgonjwa kama huyu mama mdogo wako. Japokuwa ameshakufa, lakini mwili wake bado ni wa moto sana, na cha ajabu anatoa damu sehemu zote za mwili wake. Najiuliza, hii ni nini? Sipati jibu. Yule daktari akiwa nazidi niambia yale maneno, ndipo aliponiambia habari ya kushangaza kidogo, akisema kuna watu wamekuja hapa wakiwa wamevalia suti nyeusi, huku wakitaka kuuona mwili wa mama yako mdogo. Tulijaribu kuwakatalia, lakini cha ajabu walinipa simu ya waziri wa afya, naye akinitaka niwaruhusu. Inaonesha mama yako ni mtu mkubwa serikalini, huku daktari akikuna kichwa chake na kuzidi kusema. Niliwaruhusu huku wakinitaka nitoke nje, nami nilitoka na kuwaacha wao na mwili wa mama yako mdogo. Lakini baada ya kumaliza kazi yao na kuondoka, ndiyo mabadiliko ya mwili wa mama yako yalipoanza badilika kwa kutokwa na damu mwili mzima. Daktari alifunua shuka katika mwili wa mama mdogo ili nipate ona. Mungu wangu, macho yalinitoka kuona mwili ukiwa umeharibika vibaya kwa kulowa na damu mwili wote. Taratibu niliusogelea ule mwili huku mikono yangu ikitetemeka. Lakini cha ajabu, katika macho ya ulimwengu wa kiroho niliona mwili wa mama mdogo ukiwa na michoro mingi mwilini mwake, tena maandishi yale yakitembea tembea katika mwili wa mama mdogo, tena kwa kung'aa. Nilipojaribu kuyasoma ilikuwa ni lugha ya kule kwetu ya kichawi, lakini
nikiwa bado nasoma yale maandishi, niliona risiti ya ndugu zangu ikipita tena, jina la kwanza likiwa ni jina la mama, jina la pili ndio la huyu mama mdogo aliyekufa si muda, huku majina hayo ya mama na mama mdogo yakiwa yamepigwa tiki nyekundu, na mengine yaliyofuatia yalikuwa bado hayajapigwa tiki yoyote. Tena ikiwa listi ndefu ya ndugu zangu, japo sikuwa na jina la baba yangu. Katika listi ile, mtu wa tatu toka kwa mama mdogo alikuwa ni binamu yangu ajulikanaye kwa jina la Haika. Yeye ni mchungaji katika kanisa moja kubwa mjini pale, japo nilikuwa sijaonana naye binamu yangu kutokana na kila mmoja kuwa bize na mambo yake. Ile risiti ilinichanganya kuiona. Ina maana ndugu zangu wote wanatakiwa kufa. Tena inaonesha anayefuatia ni binamu yangu. Cha ajabu, nikiwa nashuhudia yale maandishi ya kichwani yakipita katika mwili wa mama mdogo, ghafla nilistaajabu kusikia sauti kali tena ya binamu yangu Haika akisema, "Utaua wangapi Queen?" Tena ikiwa sauti ya kunikaripia. Baada ya kusikia ile sauti, nilishangaa jina la binamu yangu ikiwaka kama taa ya indicator kwenye gari, kama ikionyesha tahadhari ya jambo ambalo si jema linakuja. Kisha maandishi yale yakapotea katika mwili wa mama mdogo, huku daktari asijue kilichokuwa kinaendelea. Simu yangu iliita. Kuangalia ilikuwa simu ya binamu yangu Haika. Nilishtuka hwai baada ya kuona vile binamu yangu ananipigia simu. Tena hana mazoea ya kunipigia simu kabisa. Nilichofanya, nilikata simu yake na kuzima simu kabisa, tena na kutoa betri ya simu na kuiweka simu pembeni kwenye meza. Cha ajabu, simu iliwaka na kuanza kuita tena bila ya kuwa na betri, huku ujumbe nikitumia ukisema, "Tutakufikia popote ulipo, tena kwa wakati. Cheo chako kinahitaji damu nyingi." Naam, hiyo ni sehemu ya 8 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Mpishi Muuaji ndani ya hoteli. Je, ujumbe uliotumwa ni nani ambaye kamtumia? Ni binamu yake ama ni wachawi wenzake kutoka katika kanisa ambalo wao wanaabudu? Usikose kufuatilia sehemu ya 9 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Mpishi Muuaji ndani ya hoteli. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ya Hazina ya Simulizi ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Mpishi Muuaji ndani ya hoteli.